Naam, ndugu zangu watazamaji, kama nilivyotangulia hapo awali, nilikuwa nikisema kwamba kijiji kimejaa furaha kwa sababu ya hii neema ambayo tumeweza kuifikisha, neema ya nyama ya ngamia, neema ya vyakula. Lakini kwa kando kando huku tumekuta kina mama wana masikitiko, wana huzuni, na nimeitwa hapa nikasema hiyo huzuni yenu baada kunieleza mimi, afadhali muwaeleze watazamaji wapendwa, munani, una shida gani? Azungumzeni. Zungumzeni wenyewe. Watazamaji wapendwa wakisikie kilio chenu. Ni shida maji mimi. Ah, bismillah. Asalamu alaykum. Salamu alaykum. Sisi iko na shida ya maji, hakuna kusema. Iko na shida ya maji tu, hakuna asema. Stima pia imekatwa. Ah, na mwingine atazungumza. Salamu alaikum. Hata stima imekata kitambo, sisi hakuna moto, iko ni shida. Hata maji hakuna. Maji hakuna maji. Shida iko ni maji tu. Ndugu zangu watazamaji, ni kweli Ek Hill with Youth imeweza kuchukua nafasi kubwa na kuchimba visima sehemu mbalimbali katika maeneo haya ya Tana River, lakini bado kila tukija tunapata mashtaka ya maji. Kwa hivyo tuwaomba wafadhili, wale ambao ufadhili wao ni kuchimba visima, wapenda kuchimba visima, basi ombi la kina mama ndilo hilo mmelisikia. Na mkiwasikia kina mama wanaomba haya, ni kwa sababu wanapata taabu. Ikiwa hawana maji hapa kwenye kijiji chao, basi hubidi watembee masafa, wataabike. Ndio maana hapa wakawanalia, na lao kama si haya wangalizungumza makubwa, lakini ni vile wasikia haya hawawezi kuzungumza mpaka wazungumziwe. Alhamdulillah, katika kijiji hiki cha Danisa B tayari tushachimba kisima kiko pale kando na tushakiangazia, lakini wao watoka katika kijiji cha kando ambacho hakina maji. Kwa hivyo tuwaambia watazamaji wapendwa, hususan wale wapenda khairi, hususan wale ambao khairi zao ni kuchimba visima, mama zetu na madada zetu wataka maji, wana kiu. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, mshapat. Na imani kilio chenu kimesikika, na na imani kitasikilizwa. Inshallah haipiti mwezi mmoja mtakuwa mshapata maji inshallah. Kwa uwezo wa Allah na kwa huruma za watazamaji wetu wapendwa, inshallah mtapata maji. Sawa? Kijiji chenu chaitwaje? Bola durmia. Jasharau. Jasharau. Nani atajitokeza aweze kuwachimbia madada zetu na mama zetu kisima cha maji katika kijiji cha Diashara? Diasharau. Katika kijiji cha Diasharau. Jazakumullahu khair. Mwenyezi Mungu ambarik. Mwenyezi Mungu amhifadhi yule ambaye atakaye kuwachimbia kisima. Wanasema hata maji ya kutawadha hakuna, lakini kwa hapa mike hamzungumzi kwa hapa mike. Wajua hiko kilio taka moja kwa moja mtazamaji akisikie. Tumeelewana? Kwa hivyo hata maji ya kutawadha wanasema hakuna, hawana. To get more videos of Apu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.